mzee aliongea mambo ya offtake ya wanyama, hiyo iko katikati ya wizara yangu. Na wale walisikia president akiongea, yeye mwenyewe aliweka pesa, na saa hii nimewacha pesa hiyo ikitoka kwa treasury ikuje ianze kununulia nyinyi mifugo na kununulia nyinyi chakula ya wanyama. Ile ya kununua inapelekwa kwa jeshi, jeshi ndio watashughulika, lakini tutahakikisha wamenunua pande hii ya saku. Tutahakikisha kule ukame iko Kenya yote mifugo inanunuliwa hata hapa saku.